wanacheza mipango, kila watu wanapanga, kila watu wanaongea. Yaani vitu hazijanyoka hivi. Kuimeenda na shortcut. Vitu zimeenda shortcut. Kuna zile zimeingia hivi, kuna zile zimeingia hivi. Yaani vitu hazijapangwa kulingana na mikataba ya mababu ama ya watu ambao walianzisha kijiji. Oh, mikataba. Mikataba. Si mikataba. Mikataba mmoja kusema mikataba unasema tofauti. Mmoja mimi hata kitu ninafanyanga, mmoja mimi nakuanga free na wewe. Free? Free na wewe. Sasa ndio mmoja nataka nikwambie siri. Na hii siri wewe mwenyewe utaenda utangazie wa? Watu. Unaona hata mimi niko hivi. Niko na shida sahihi ya kiafya. Bila babu yangu alipata ajali ya nini hii ya barabara. Aliniachia evil spirits, yani roho za kishetani. Zimekuwa zikinisumbua. Yaani usiku nikilala, yani sijui elewe. Imekuwa ikinisumbua. Mjua ugonjwa ni mbaya sana. Mjua mtu akikufanga ajali anawaachianga hizo evil spirits. Oh, ndio maana aunti yangu alikuwa na spirits zingine mbaya. Hawana hizo evil spirits. Zina. Na mjua mpeleka India. Mjua hiyo mashini yenye napika hizo nini picha hizi x-ray iko India peke yake. Ya kupika hizo picha za nini? Hizo picha za hizo mashetani, hizo machini za kiroho. Mjua babu yangu alikufa kwa ajali. Alikufa kwa ajali. Sasa mjua ukikufa kwa ajali, usipochunganga kwa familia yenu, kuna watu watabaki na hizo na hizo hizo spirits zinakufuata. Mashini inaweza kupika picha za hizo spirit na vitungo zinazo upate tao. Siko India. Ani kilala hivi, nasikia ni kama kuna watu wananipigia story. Wananipigia, ani haiishi, story yao iishi. Alafu nasikianga ni kama pia, unaona hii fiko ya huku. Nasikianga ni kama imepatilisha, hasa imepatilishana. Hii ya huku, imeenda huku, alafu fiko ya huku imerudi huku. Alafu mkongo, nasikianga ni kama sasa imekuwa hivi. Sasa hata nikiinama mkongo iko hivi. Iko hivi kwa pumps. Kesi yako ni serious tu sana. Iko pumps. Ama kuna mahali na ukupanga hata kufikiria. Nafika tu mahali sitaki kufikiria kabisa. Kama mvua ikinyesha, hayo ndio imeharibu. Na ukupanga case, kufikiria. Yaani mvua kinyesha hivi dogo na ukopa kufikiria. Hizo ni evil spirits. Naona. Sasa waliniambia India ndio naweza enda nipiko hiyo picha ya x-ray, nipiko picha zote za scannings, nifanyie nini huko India? So ukienda kupiga hizo picha zitakaa mtu zione? Ah, hizo picha huwezi leta. Hizo picha ni evil spirits. Hizo ni wanakaa kwa ukuta huko India. Unaona hiyo hospitali ya India? Watachukua hizo picha waweka kwa ukuta hiyo ya India. Chuni hivyo spirit, hivyo spirit nikikuja nikuonyesha picha sitaingia ndani yako. Sasa lazima wapige waweke kwa picha wapi? Waweke kwa picha huko India. Sasa ukitaka kuona unaenda unaonea wapi? India. Ndio sikikushika, ukianga hapo hoi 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 wanafanya vituko. Wanakutupia, wanakutipia hapo hapo hii. Utipio hapo. Hizo ni evil spirits. Evil spirits wasi onyesha mtu picha, kuonyesha mtu ni pia kama umempatia. So tukiongelea kwenda India, by the way hiyo ni shida kubwa. Sana. Tunaongelea pesa ngapi hivi? Ah. Kuenda aliniambia tukienda na forwarding and backwarding, yani two way. Return. Hiyo ni two way, yani ndege ni 4000. Hiyo ni kwenda na kurudi na kutipiwa. Hiyo ni 4000. Lakini tukiana na one way, hii park lifting, hii ya kutumia hiyo matatu hii ya 4W, wasema 2300. Hiyo ndio unaenda unatipiwa ukitumia sasa matatu. Walisema ni 4000. 4000, 2000 and 2300. This is our way. 4W hizi ni za one way. Okay, shoka. Matatu gani itatoka hapa kwa kijiji iende mpaka India? Ah, mingi. Sasa unani huyu jamaa anakuanga tajiri duniani huyu Jimmy Gate. Ni Jimmy Gate ama nani huyu? Makoha. Huyu ni Jimmy Gate. Kiriketi, kitu kama Kiriketi. Akienda kuchukua pesa zake kwa hizi mainji za nje za nje. Sasa anaanga na 4W, anaanga na matatu 4W. Ndio akishukua, akishachukua, ndio anaenda na two way sasa ndege. Ndio sana kwa mpata ta pesa naenda na ndege. Lakini naenda matatu naenda India. Okay, mimi nitaongelesha wana kijiji tuchange pesa. Lakini ya utaenda peke yako. Kuna mtu mtapanda naye hiyo matatu muende wapi? India? Tuende India. Ana jita pora tu wao wanisaidie kama ndugu yao, wanichangie niende India nipiko ya x-ray ya hiyo evil spirit. Chu hata akuje na simu ya kupika picha itakuwa mzuri. Ndio akipika kiweko ukuta, yeye naye apige kisiri kwa simu yake. Tukuje tuoneshe wana kijiji tuone kama tumetipiwa na tuko sawa. Mjumbe mkinisaidia, pia mtakuwa umesaidia nani? Lakini huyo mtu unaenda na yeye ni sisi tunakuchagulia. Lakini mjumbe ukichaguliwa mtu, hata ukienda kwa mashine inaweza kataa. Mjumbe mashine ikataa utalipa tena 4000 nyingine, hiyo ni 8000. Hasipata nienda na mtu mwenye yako na tamu chafu ama yako na mafikira ya giza. Ni heri niende na mtu ambaye mimi mwenyewe tuna connect. Tunasikizana. Yana tukifika huko tukiongea kusema yeah photographing selfie. Tukienda tukupiga hiyo nini evil spirit picha inakuwa iko sawa juu sina mtu ambaye yako na mashetani ama yako na roho mbaya mbaya. Sasa ndio nakwambia, waambie jamaa huko kwa kijiji hata kama wanaweza nisaidia tafadhali. Nikienda India ndugu zao ndugu yao amepona mimi nimepona. Yaani shoka. Ndio nikikucha nikisaidika. Unajua mimi nikucha nishukisha saidika. Kila mtu anakuwa ashasaidika. Saidika.